بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tunaendelea na maelezo na tafsiri ya ayati za surati Sajda, na tulisoma mpaka aya ya 13 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitanir rajim walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها. na lau tungelitaka tungempa kila mtu, tungelipa kila nafsi ya binadamu hudaha, uongofu wake, tukajalia wote na uongofu. Walau shi'na, na Mwenyezi Mungu anachokitaka anafanya anachokitaka, hakuna kumwambia kitu wala kumkataza wala kusema chochote, kucomment jambo lolote kuhusu afanyavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo aliumba kila kitu na alivineemesha vitu vyote, na kwa hivyo ana haki kamili ya kufanya atakavyo. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu walaysa Mwenyezi Mungu, wama rabbuka bidhallamin lil'abid, wama rabbuka bidhallamin lil'abid, hajawa Mola wako ni yule dhalimu wa juu, dhalimu mkubwa. Anajasema walaysa wama rabbuka bidhalim, bidhalim ni dhalimu tu desturi, lakini dhallamu ukitia shadda imekuwa ile dhulma ya hali ya juu kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu la awe mwingi wa rehema au awe dhalim, astaghfirullah. Na akiwa dhalim hawezi kumdhulumu mmoja tu, mtu mmoja au kiumbe kimoja. Akiwa dhalim atadhulumu kwa binadamu wote. Kwa hivyo akiwa awe dhalam au awe nini, adil, au sio? Kwa hivyo ndio maana tunasema rabbuka bidhallam. Siku zote maudhui ya kutia shadda katika neno, mfano alim ni mwenye ilmu, lakini ukisema allam wako wachache tu, kama alimu hali ya juu, shadda ile unaitia nini, unaitia nguvu katika ile ilmu yenyewe. Kwa hivyo allam, yule sio alim bwana, yule allam maana yake nini, ana ilmu zaidi. Na allam ukisema huwa laysa biallam, maana yake nini, huyo sio alim, allam mkubwa, lakini kijaalim kidogo tu, hawezi kufikia stage alam bila kuwa kapita kwenye alim kwanza, sio? Alim ana ilmu kiasi, lakini alam ana ilmu zaidi. Yule alam la bwana, sio alam. Idha anta tunfi alam, unaikataa alam, huwezi kuikataa kwa ni alim, kwa sababu hajasifiwa kwa alam ila kapitia kwenye alim kwanza, sio? Halafu kuna martaba ya zaidi katika nchi nzima, utampata mmoja katika ulimwengu wa Kiislamu wote utapata wawili watatu kama hivi. Pale inaitwa allama, inaitwa taa marbuta mwisho, alim, allam, allama, farid an-naw, kipekee yake hakuna mfano kama hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika sura Al-Hajj anasema ma rabbuka bidhallamin lil'abid, hajawa ni, kwa sababu idha unaikataa dhallam basi huwezi kuikataa dhalim, lazima pitie stage dhalim au dhallam. Na Mwenyezi Mungu hawezi kuwa dhalim, akiwa dhalim basi atakuwa dhalam moja kwa moja, astaghfirullah. Na hawezi, kwa hivyo kaumba viumbe na akavirehemu, akavipa neema yake na fadhila zake na uadilifu wake, yote haya kawapa. Kwa hivyo hapo unasema rabbuka bidhallamin abid. Kwa hivyo je, ikiwa Mwenyezi Mungu akitaka atawapa hidayah wote, kwa hivyo hajataka ndio hajapa hidayah? La, wallahi Mwenyezi Mungu amewapa hidayah kila kitu, kila alichokiumba, na alafu kisha akawapa amana. Je, unasemaje? Mtabeba vyote, vimekataa binadamu kabeba amana. Inna aradha al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina, vyote abaina yahmilnaha, vyote vimekataa kubeba amana. Wa ashfaqna minha, tabu, shida,
Nasema mimi sibebi, lakini wahamala al-insan, kaibeba binadamu, innahu kana dhaluman jahula, kaidhulumu nafsi yake, alikuwa jahili wa kujua uzito wa amana aliyobeba. Subhanallah. Kwa hivyo kila kitu kimepewa amana. Wote wasema la, sisi tuko musakharin biamrika ya Rabb, tupe amri sisi utekelezaji wetu wa kila kitu. Kwa hivyo vote na vyote vimekalifishwa kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumsujudia vingine. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi, tunamsujudia walillahi yusabbihu binamsabihi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi wa in min shay'in, hakuna chochote ila kinamsabihi na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kasema walakin la tafqahuna tasbihahum, nyinyi hamwezi kujua tasbih namna gani vinamsabihi. Na kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinamsabihi binadamu, walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi wat tayr, na wote wanyama, dawab na wanyama na miti washajar, lakini binadamu wa kathirun minan nas bas, wa kathirun haqa alayhim adhab, na wengi imewapasikia adhabu kuwafikia. Kwa sababu binadamu kapewa nini? Uhuru kuchagua nifanye nisifanye na hiari yake. Kapewa akili, kakirimiwa kuliko viumbe vyote. Binadamu afikiri viumbe vyote vimekuwa bora kuliko yeye binadamu aliyepewa akili na kukirimiwa na kufanya bora, vyote vinamhudumia yeye, alafu kisha akawa mwisho wake anakwenda motoni. Na hidayah kapewa. Na Mwenyezi Mungu amesema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kuadhibu mpaka tuwapeleke mjumbe, tuwapelekee mtume, au sio? Na wama kana Allah muadhibahum wa hum yastaghfirun, pia hawaadhibu kama wanastaghfir, wanaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewapa hidayah kila mmoja, na binadamu amemweka juu kabisa, amemkirimu binadamu, lakini binadamu huyu hajataka yeye. Na dalili tazama, Mwenyezi Mungu anasema walladhina ihtadaw, wale walioongoza wakafuata hidayah, zadahum huda, amewazidishia hidayah, wa atahum taqwahum, akapa taqwa ba. Kwa hivyo uwanja upo wa kufuata hidayah, lakini watu hawataki, wanafuata pumbao zao, wanafuata matamanio yao, wanafuata starehe za dunia wanaona mbele yao. Walosema kwa nini sisi tunaogopa, tukitajua akhera tunaiogopa, tunaipenda dunia yetu kuliko nini? Kwa sababu akaambiwa mmeamirisha dunia yenu mkabomoa akhera yenu. Kwa hivyo mnaona tabu kuhama kutoka nyumba mlioijenga kwenda nyumba mlioibomoa. Moja na kwa mbili, au sio? Kwa hivyo duniani binadamu. Natazama pia aya nyingine nisahau, wa amma thamud fahadainahum, Thamud tumewapa hidayah, lakini wafanya fastahabu al-ama ala al-huda, wakaona bora nini? Bora upofu kuliko uongofu. Fastahabu al-ama ala al-huda, hajataka wenyewe. Kwa hiyo masala ya hidayah Mwenyezi Mungu anasema amewapa, hajataka kuwalazimisha lazima. Angelitaka angeliacha shingo zao zote anako zinakuja zinainama mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini hataki shingo za watu, anataka nyoyo za watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu baada ya kushakuumba kila kitu, Mwenyezi Mungu amemuumba kila binadamu na pepo yake. Sawa, kila mmoja na yake. Na angetaka wote kuingia peponi wangeingia. Na akaombea kila mmoja na moto wake. Na iko kuingia motoni wote wangeweza kuingia. Lakini sasa makaambo wewe tumekuumbia na pepo yako na moto wako. Na wewe tumekuumbia pepo yako na moto wako. Chagua unachokitaka. Na hii ndio njia ya kupeleka peponi au motoni. Na hii ndio hidayah, na huyu mjumbe tumekuletea, na watu wakukuzindua, na yote haya kakupa. Hamnataka nini tena zaidi kutoka Mwenyezi Mungu? Ilikuwaje wewe unakuja msikitini na mwenzi wako kwenda zake baa kulewa, kwenda kutafuta nyumba kazini, kwa nini?
Kitu gani kilichofanya vile? Na hali anapokwenda kufanya yote anajificha asionekane. Kwa nini? Kwa sababu anajua anafanya kibaya. Sio? Na anajua kuna adhabu kwa namsubiri, lakini mwenyewe kachagua njia hiyo. Unaendekeza naimu dunia. Naimu dunia fan. Neema za dunia zinaondoka. Neema za dunia mahdud, limited, kidogo kwa mujibu wa umri wako unaokaa. Neema al-akhirah la mahdud, limitless, haina mwisho, moja kwa moja. Neema dunia huenda ikakupita au wewe ukaipita ukafa ukaondoka. Neema akhirah la tafutuk, haikupiti kwa sababu la maqtu'ati wala mamnu'a, au sio? Na basi mwenye kutoa anayekupa la wewe haikupiti, wewe huipiti wala neema haikupiti, la tafutuk abadan, lianaka mukhalladun fi janna, utawekwa peponi milele na neema hiyo anayekupa mwenyewe. Neema za dunia zinachanganyika na mambo mengi, na shida chungu zima, na udanganyifu, na machofu, na adhabu, mateso, mambo mengi. Hebu niambie neema hiyo neema gani kama hujajitayarisha kwa ajili ya neema, usipokuwa na ugonjwa wala mateso wala fikra mbaya wala chuki wala chochote hamna, wala dhulma wala chochote, ndani yake raha kabisa ya milele, raha milele. Mtu anaipiga teke hivi ana khiari kwenda nini kwenye neema za dunia. Ishtara al-akhirah bidunya wa thani ishtara dunya bil akhirah, ameuza pepo yake kwa ajili ya dunia na mwingine ameuza dunia yake kwa ajili ya pepo, na kila mmoja atafuta njia anayopita. Kwa hivyo subhanallah, walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, tungelipa kila nafsi hidayah yake. Na tumesema kwamba kila mmoja kawekwa pepo na moto, anachagua anataka kupita njia gani. Taib kapita njia peponi, kwa hivyo moto wake utafanya nini? Moto wake atapoa mwingine alipita njia motoni, na yule mwenye pepo yake aliyopita njia motoni, pepo yake atapoa huyu, watabadilishana. Kwa hivyo kila mtu kaomba na pepo na moto. Allahu a'lam. Akifanya amali za peponi anaingia, moto wake anapachikwa yule aliyefanya amali za motoni. Alladhina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun, wanarithi firdaus wakikamileni ndani yake, fiha khalidun. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu akafanya amali njema na akajitayarisha kwa ajili ya kumkabili Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anapata pepo mbili. Wamesema wafasiri, janna moja ile yake aliyoandikiwa na janna ya pili ya kurithi kutokana na yule mtu aliyokuwa motoni. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, walau shi'na ala ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni, haqqa alqawlu minni, kauli yangu mimi imekuwa haki, imesibitika. La amla anna, bila shaka nitaijaza jahannam, nitaijaza moto wa jahannam min aljinnati wan nasi, wa jahannam tajaza kwa wote hawa majini na watu ajma'in kwa pamoja. Taibu wanapotiwa alafu tambani fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wadhuqu 'adhabal khuldi bima kuntum ta'malun. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, onjeni sasa, onjeni basi, onjeni kwa vile mlivyosahau mkutano wa siku yenu hii. siku yenu simlikuwa mkikataa, haya tukurejesheni wenyewe, mkae mwangaike ndani yake, mpate tabu ndani yake. Yaumu kama miaka 50,000. Yaumikum hadha, siku yenu mlikuwa mkikimbia, mkikataa, mkipinga, hamna kufufuliwa, hamna kusimamishwa mbele ya Allah, haipokeni. Onjeni sasa, fadhuku, basi onjeni bima nasitum, kwa kule kusahau kwenu. Hali wamesahau kweli? Wamepinga, hata wamepuuza kama kwamba wamesahau. Bima nasitum liqaa, mkutano, mapambano, yaumikum, ya siku hii yenu, hadha yaumikum,
na hivyo inna nasinakum, na sisi tutakusahauni, yani tutakusahauni. Inna nasinakum, tumekuacheni, tumekupuzeni. Maana kila hidayah tumekupeni, hamtaki, tufanyeni? Tunakuachia sasa mwenyewe, umechagua njia unayotaka, au sio? Inna nasinakum. Na ukiona kwamba Mwenyezi Mungu anaposema nasitum na inna nasinakum, na sisi tumekusahauni, haileti maana kusahau. Mwenyezi Mungu asahau? Mwenyezi Mungu la yadhillu wala yansa, la hapotei wala sahau, wala ta'khudhu sinatun wala naum, wala usingizi wala udozi pia hadozi. Mwenyezi Mungu yuko macho daima, al-qayyum. da Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, la usingizi wala kulala halali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasahau. Kwa unaposoma aya nasullaha fanasiyahum, wao wamemsahau Allah na Allah amewasahau wao, ndio inaita maana amesahau. Allah anasahau fanasiyahum, kawapuuza kwa kusahau kwao. Endelee na kusahau kwenu. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida.